Tulipata taarifa hii ya kifo cha ndugu yetu Senator Juma Boy Juma Boy kwa huzuni kubwa, lakini kiwa ni maandiko ya Mwenyezi Mungu hatuna budi tuyakubali. Kwa mama mjane, kwa niaba ya wakazi wa Kilifi, mimi pia ningependa kupeana rambirambi zetu kwa huzuni. Yule ambaye alibahatika kuketi ama kuzungumza ama kuwa ana kwa ana na seneta ambaye tunamwaga, atakubaliana na sisi kwamba tumepoteza kiongozi mwenye ujasiri mkubwa, mwenye msimamo, mtu ambaye akipatiwa ukweli hata sukumwe kivipi, atasimama na ukweli. Ni siku ya huzuni sana siku ya leo kwa watu wote wa Pwani jumla na watu wote wa Kenya kwa msiba tuliopata kwa ndugu yetu Mheshimiwa Senator Boy Juma Boy. Hilo ni pigo kubwa sana kwetu sisi wa Pwani. Na sisi yetu muhimu sana ni kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze roho yake palipema peponi. Hili ni pengo kubwa sana kwetu sisi wa Pwani. Lakini linapotokea kwa Mwenyezi Mungu, sisi hatuna budi ni kushukuru na kusema alhamdulillah. Sisi kama viongozi pia tungependa kutoa rambirambi zetu kwa familia na tuseme pigo ambalo limetupata sasa ni kubwa sana sisi kama Wapwani na Wakenya kwa jumla. Ni nadra sana kupata viongozi ambaye wana misimamo hasa ya kukomboa watu ambaye wanaongoza. Ni nadra kupata kiongozi ambaye anaamini kwamba uongozi wake ni kwa manufaa ya watu wake. So tuna hasara kwanza kwale Pwani na Kenya nzima kwa jumla.